Kama unaandika, andika. If you are writing down, write namna ya kutumia toba, how to use repentance, ama nguvu ya toba, or the power of repentance, katika kuumba upya moyo ulioharibika. Kama umemsikia mtumishi wa Mungu alioondoka kuandaa hapa, if you heard the minister of God was preparing you here, amekuambia sababu ya kuwa na makusanyiko ya utakaso. he mentioned reasons for having gatherings of sanctification. Moja wapo ni kwa ajili ya kuanzisha mahusiano na Mungu. One of them is to start a relationship with God. Kurudisha mahusiano na Mungu. Another to restore a relationship with God. Na zaidi ya yote, and above all, kuimarisha to strengthen mahusiano na Mungu. To strengthen a relationship with God. Sasa unisikilize. Now listen. Kwa nini kinaitwa utakaso? Why is it called consecration? Kama umeokoka na unajua kwa habari ya maombi, if you're born again and you know about prayers, lazima utagundua kuna maombi yanaitwa maombi ya utakaso. You must know there are prayers called the prayers of sanctification. Kuna maombi yanaitwa, there are prayers called maombi ya utakaso, prayers of sanctification. Sasa utakaso uko kwenye maeneo mengi. So sanctification is in many areas. Utakaso, sanctification, unaweza kuhusisha utakaso wa fikra. It can involve consecration of the mind. Na nikukumbusha kwamba mawazo yakiwa matakatifu, and let me remind you, when your thoughts are holy, huo ndio utakatifu pia. That is again holiness. Kwa hiyo kuna uwezekano wa kuwa na kitu kinachoitwa utakaso, lakini ukawa ni utakaso wa kifikra. Kwa hiyo huo nao naweza nikaufundisha kwamba kuna utakaso wa kifikra. Tunapozungumza kutakaswa fikra, kuna maanisha nini? So there is a sanctification of the thought. I can teach that. What do we mean by sanctification? Kuna watu ambao wanampenda Mungu, wanamtumikia Mungu, lakini mahali ambapo shetani anatumia nguvu kubwa ni kunajisi fikra. Some people are serving God. They use a lot of strength to love God. But Satan use their mind. Na wengine si tu kunajisi fikra zao. Wengine shetani huwa anawaondoa kwenye focus. Some people, kwenye fikra zao. Not all defiling their thoughts. Satan can take them out of their thoughts. Kwenye mwelekeo. Satan take you out of the alignment. Na wewe unafikiria kwamba unapoelekea ndiko kwenyewe, lakini kumbe ufahamu wako umeshaondolewa. Unahitaji utakaso wa fikra. And you think where you are going you are right, not knowing that you've been derailed. You need sanctification. Biblia inasema na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fikra zao, ndivyo Mungu alivyowaacha wafate akili zao wenyewe, wayafanye yasiyowapasa. Kuna mahali pengine ambapo Mungu huwa anatunzwa ni kwenye fikra za mwanadamu. There's a place where God is kept, that is the thoughts of men. Nikukumbushe, let me remind mawazo yakiwa matakatifu, when the thoughts are holy, ni sehemu kubwa sana ya utakatifu. It's a great part of holiness. Aina nyingine ya utakaso, another type of sanctification, inaweza kawa ni utakaso wa nafsi. It can be sanctification of the spirit. Kuna watu ambao, there are some people, adui amefanikiwa kuzinajisi nafsi zao. The enemy has succeeded to defile their spirits. Kwa hiyo kuna wakati ambao lazima wasimame mbele za Mungu kumsihi Mungu nafsi zao zitakasike. So they have to stand before God to ask God to sanctify their spirit. Aina nyingine ya utakaso, another type of ambao unaweza kaelekeza maombi yako, that you can direct your prayers to, ni utakaso wa maeneo. The sanctification of areas, places, different places, maeneo, places. Nyumba inaweza kutakaswa. A house can be sanctified. Ofisi inaweza kutakaswa. Office can be sanctified. Eneo ulilonunua linaweza likatengwa, likatakaswa. A plot you buy can be separated to be sanctified. Kuna watu wengine hapa mnampenda Mungu na mnatembea na Mungu, lakini kwa maeneo yenye unajisi. Some people love God, walk with God, but you live in places which are defiled. Yani wakati mwingine shetani anajua ili ya kwamba akupate wewe ni ile nyumba unayotoka, ni kile chumba ulichoko. Is a dwelling place. Hujajua maandiko yanasema najua mahali uketipo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. The Bible says I know where you dwell, that is the throne of Satan. Kwa hiyo unanajisika, so you are defiled, kwa sababu hujajua ya kwamba umepandwa kwenye eneo. Because you don't know you are planted in a place. Kwa hiyo utakaso unaweza ukahusisha pia eneo likatakaswa. Yani kuna watu wanampenda Mungu lakini mazingira wanayoishi yanawakosesha kutembea na Mungu. Some people love God but where they live they make them offend God. Ofisi zao zinawakosesha. The offices make them offend God.
chumba alichokodisha kinamkosesha. Ni kama kuna madhabahu nyingine kizani. The rented room also can make someone to offend God. It's like there is Lakini pia utakaso, but also sanctification, unaweza kuhusisha mavazi. it might involve dressings. Garmentosa. Unaweza kuhusisha mavazi. It might involve the garments. A singer, you have a mantle. Kila aliye madhabahuni ana vazi. Everyone on the altar has Sasa kuna wakati ambao dhambi tunazozitenda zinaenda kuchafua vazi ulilobeba. Sometimes the sins we commit come to soil the garments we are. Na ndio maana watu wa namna hii mara nyingi wanaota ghafla wako uchio. Maana yake ni ile dhambi ulioitenda ilienda kukuondolea lile vazi la haki. So people like this sometimes dream they are naked. Why? Because the sin you've committed has removed the garment. Kwa nini unaota usiku uko uchi? Why do you think that you are naked? Si kila ndoto ya kuota uchi ni uchawi. Kuna zingine Mungu anakuonyesha umepoteza vazi lako. You have already lost your garment. Not every dream of nakedness it means witchcraft. Some of this mean you have lost. Tena hapa naongelea wale watu ambao wanaota usiku wako uchi, kama ni mwanamke anafunika hapa na hapa, anatembea mibana miguu namna hii. I'm talking to people who dream they're naked at kama night. Ni mwanaume unisikilize, ni tafsiri ya wazi ya kwamba you have already lost your garment. Hiyo ni tafsiri ya wazi kwamba umeshapoteza vazi lako. Kwa hiyo kuna utakaso mwingine ambao haukuhitaji tu kutubu Bwana nitakase, unahitaji kuliosha vazi lako tena. So another sanctification only need you to wash, to cleanse. Unahitaji kumwambia Mungu nivishe tena vazi. You have to tell God. Unanisikia kitu nasema? Hebu kama unanisikia punga namna hii. Hadi kule mwisho kama unanisikia punga namna hii. Asante sana. Nisikilize. Listen. Si mnakumbuka kwa habari ya Yoshua? You remember about Joshua? Kwa kitabu cha Zekaria. In the book of Zechariah. Maandiko yanasema nikamuona Yoshua. The Bible says I saw Joshua amesimama mbele za Bwana. standing before the Lord. Naye amevaa mavazi ya kikuhani. And had the priesthood. Lakini mavazi yake yalikuwa machafu. But his garments were soiled. Kuna mahali ambapo unachohitaji ni utakaso wa vazi lako. There's a place where you need the sanctification of your garment. Alafu malaika anasema, and the angel says, Bwana na akukemewe shetani. And the Lord rebuke you, Satan. Hiki je sio kinga cha Mungu? It is not the branch kilichotoka motoni. The branch from fire. Ingawa Yoshua ni kuhani wa Mungu, although Joshua the priest of God, anampenda Mungu, he loves God, lakini kuna uovu umeshaingia ndani yake, but there's iniquity in him, uliomnajisi yeye na vazi alilolibeba, that defiles him and the garment. Anapoingia kwenye toba, so when he gets in repentance, kwenye eneo la utakaso, in the area of hatakasi tu roho yake akamaliza, not only sanctify the soul, hatakasi tu nafsi yake akamaliza, not only the spirit, hatakasi tu moyo wake akamaliza. Kuna mahali ambapo hata vazi halilolivaa. There is a point, even the garment. Wangapi wananielewa kitu nasema? Alafu ndo unasikia malaika anasema ya kwamba mvueni nguo hizi chafu, si ndio? The angel says, alafu kamvike mavazi mengine masafi. Make him put on the listen to me, nisikilize wewe mwimbaji. Listen the singer. Nisikilize mchungaji mwenzangu. Listen my nisikilize kiongozi wa kanisa. Listen the head of the church. Kila tunapomtenda Mungu dhambi, every time we sin against na God, kumkosea Mungu kwa nafasi Mungu aliyokupa, and offend God in kwa vazi ulilopewa, kinachochafuka sio moyo wako peke yake, na vazi ulilolibeba, even your garment is linachafuka. Kwa kuna wakati ambao there are times when inakulazimu kwenda mbele za Mungu kwa utakaso. There are times wavazi ulilolibeba. You are forced to go before God. Kwa kuna watu wengine leo usiku hapa inabidi mkamlingane Mungu, mrudishiwe mavazi. Some people have to seek ama God mavazi yenu yafuliwe tena, to restore your garment, or your garment kutembea kwa ushuhuda, to be washed again, then you can walk na kwa utukufu with testimony, with a great. Kama unanielewa punga namna hii sema amina. Amen. Nataka hapo ninaweka msingi, sijaanza so. Amen. Hapo na kuonyesha aina za utakaso ili muelewe. Tunapoomba utakaso leo tunajikita kwenye eneo moja, ni nguvu ya toba katika kuleta utakaso wa moyo ulioharibika na kuumbwa upya kwa moyo. Kwa hiyo kuna utakaso mwingine ambao unapita kwenye moyo wa mwanadamu. So there is an sanctification that go through the heart of man, ambao huu sasa ndio utakaozungumzia siku ya leo. This is what we're going to talk about tonight. Utakaso, sanctification, unaitwa utakaso wa moyo, is called sanctification of the heart. Sema amina kaona nielewa. Amen. Ziko aina zingine lakini nizungumzie mfano huu utakaso wa moyo. There are other times but I won't talk about kwa tafsiri ya nguvu ya toba katika kuleta kutakaswa kwa moyo. That means the power of repentance to bring sanctification. Naomba niseme hivi. Let me say this. Ukishaingia katika imani hii, when you get in this faith,
sio ombi tena kuwa na moyo safi. Is not a prayer point to ask for a pure Ni heart. agizo This is the instruction kuwa na moyo safi. to have a pure heart. Naomba unisikilize kwa makini sana. Listen very carefully. Kwa nini watu wengi wamekuwa kwenye Ukristo na hawaoni matokeo ya Ukristo wao? Why people are in Christianity, they see no results of the being. Wanaenda kanisani kuanzia Januari mpaka Disemba. They go to church from January to December. Wanafunga na sadaka wanatoa. They fast and give offering. Ni waaminifu, ni viongozi wa kanisa. They are faithful, they are church leaders. Lakini maisha yao hayabadiliki. But their lives never change. Nataka nikukumbushe kwamba Let me remind you that moyo safi a clean heart si ombi. is not Moyo a safi ni request. agizo. It is an order. Moja kati ya mafundisho Yesu aliyofundisha, One of the teachings of Jesus, alisema katika Mathayo ile sura ya 5, the book of Matthew is said, heri wenye moyo safi, blessed are the pure in heart, maana hao watafanyeje? because they, Hebu rudi nyuma yangu, sema heri wenye moyo safi. blessed are the pure in Sija heart. kusikia kanisa, sema heri wenye moyo safi, Blessed are the pure in heart, maana hao watamuona Mungu. because this will see God. Kumbe kwa tafsiri nyingine, In other words, kama mtu atakuwa na moyo ambao umenajisika, if someone have a defiled heart, hata kama anamuita Mungu hawezi kumuona. even if he calls God, he cannot. Hawezi kumuona. He can't see God. Hata kama anaimba, Even if they sing, hata kama anahubiri, even if they preach, hata kama anatoa sadaka. even if they give offerings. Moyo ukiharibiwa, When the heart is destroyed, utumishi wako umeharibika. your ministry is destroyed. Moyo ukiharibiwa, When the heart is destroyed, maana yake kila unachokifanya kuhusiana na Mungu kimeharibika. that means whatever you do about God is also corrupted. Unasema nimekaa kanisani, nimeenda kwa watumishi, mitume na manabii, nimeombewa sana, mtumishi hajabadilika. Hicho sio kuombewa. You Angalia say, moyo I've been in the uliobeba. church, Check the heart you prayed, carry. not change. Angalia moyo uliobeba. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Angalia mstari unaofuata. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani tutaweza kula. Naomba tufanye haraka. Lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafunguliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Endelea. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua ya kuwa wa uchi, wakashona majani ya mti wakajifanyizia nguo. Endelea. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Nitakuonyesha mafunuo leo hapa. You will wonder. I'll show you revelations here. Na utashangaa. Adamu na mkeo wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Angalia. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Mstari unaofuata akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa ya kuwa ni uchi, nikajificha. Swali langu, kuna mwanadamu anaweza kujificha mbele ya uso wa Mungu? Can someone hide before the face of God? Punga mkono kama uko pamoja na mimi. Uende wapi nafsi yangu, ujiepushe na macho ya Mungu, uwe gizani, uzame baharini, bado Mungu atakuona. Hakuna mtu anaweza kujificha mbele ya Mungu. No one can hide before God. Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Ina maana Mungu hajamuona akila, alimuona. Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Tuishie tu hapo. Let us end here. Kuna vitu nataka uvione. There are things I want Jambo to la see. kwanza, Jambo la kwanza, the first thing, mwanadamu a man, alitenda dhambi mbele ya macho ya Mungu. the man sinned before the eyes of Kwa hiyo God. usio kafikiri ya kwamba Mungu alipokuwa anamuuliza
Je, umekula yale matunda? Alikuwa hajamuona. Don't think when God asked you eat the fruits, he did not see him. Wangapi wamenielewa nilichosema? Kila dhambi tunaozifanya Mungu hafungi macho kuangalia. Halo, hebu kama unanielewa punga namna hii. Jambo la kwanza nataka nikuonyeshe kwamba mwanadamu alifanya dhambi. I want to see that the man sinned mbele ya macho ya Mungu. Before the eyes of God. Tukijua namna hii tutavuka sana. If you know like this, then you can proceed. Hili ni jambo la kwanza. This is the first. Yani Mungu alikuwa anawaona wanavyoenda kuchuma matunda, ni kweli si kweli? God saw them when they were Mungu alikuwa anawaona wanavyokula, ni kweli si kweli? God saw them eating. Hebu kama uko na mimi sema amina kama unanielewa. Amen. Alikuwa anawaona. God saw them. Kwa tafsiri nyingine ni mbele ya macho yake walikuwa wanayofanya wanaoyafanya. They were doing that before the eyes of God. Hiki ni kitu kigumu mno. This is something very hard. Kuna vitu hata mimi kwa unavyoniheshimu huwezi kuifanya mbele ya macho yangu. Ni kweli si kweli? There are things the way you honor me, you can't do them before me. Punga mkono namna hii. As how you honor me, there are things you cannot do it. Kuna vitu ambavyo mbele yangu hutavifanya kwa vile you pretend like you cannot do it. Unajifanya kana kwamba vile huwezi kufanya. Lakini nadhani kuambia kila tunachokifanya kinyume na Mungu. But let me tell you, whatever you do against God, Mungu hafungi macho. God anakuangalia jinsi unavyofanya. God is looking how you do it. Ndio maana unamsikia Daudi anasema nimekutenda uovu mbele ya macho yako. That's what David says, I've sinned against you before you. Hakuna namna moyo wa Mungu unajeruhika. There's no way the heart of God is injured kama anavyotushuhudia tunavyomkozea. As when he witnessed us offending him. Tulivyo wachungaji hivi hivi. The way manabii we are hivi, pastors, viongozi wa kanisa, umeaminika, umepewa na jina, tumekuwa hivi na tuna kitu tunakifanya kinyume na Mungu. That's the highest torture to the heart of God. We do something before God. Hicho ni kiwango cha juu sana cha kuumiza moyo wa Mungu. Anaangalia. God is looking. Jambo la pili. The second. Jambo la pili. The second. Oh my God, hii ni nzuri. Nisikilize. Mungu anakuja kwao. God is coming to them. Anakuja kwao. God is coming to them. Pamoja na uovu waliofanya. With all Hujawahi kujiuliza namna the evil they have committed. Hujawahi kujiuliza. Even to ask yourself. Hujawahi kujiuliza. Even to ask yourself. Wangapi wananielewa ninachosema? Hebu punga namna hii. Hii ni statement ya ajabu mno. Some people don't know how strange. Yani walipomkosea Mungu hakuahirisha ratiba ya kuwatembelea. When they offended God, God never stopped the timetable to visit them. Wangapi wananisikia kitu nasema? Hakusema ya kwamba yale mapumbavu niliyoyaweka pale yameshaharibu, kwa hiyo ngoja mimi niendelee na mambo yangu, sitayarudi. Wakati wa ulipofika. When the time came in the afternoon. My God. Wakati ulipofika. When the time saa ya jua kupunga. The time of the tunamuona Mungu anakuja. We see God visiting them. Kana kwamba hakuna kinachofanyeje, kinachoendelea. As if nothing was happening. Hiki ni kiwango cha juu sana cha kukudhibitishia Mungu ni mvumilivu mno. This is the highest level to confirm to you that God is so patient. Umenisikia nilichosema? Nitakuonyesha kosa la wanadamu ni nini. I'll show you what is the mistake. Kwa nini Mungu hakuwaziria kwenda? Why didn't God? Ilikuwa inawezekana kabisa akasema wameshaniasi, tuma malaika wakaondolewe, si ndio? Akaja mwenyewe. It could be possible for God. Na anakuja mwenyewe kana kwamba haelewi kinachoendelea. God came like not knowing what's going on. Utakuja kugundua ya kwamba you'll come to know that Mungu ni mvumilivu kupita kawaida. God is so patient than you can imagine. Ametendewa mambo haya mabaya. All these bad things have happened again. Yenye kuumiza moyo. Which hurt. Lakini bado anatokea katikati ya wanadamu. But still God is showing up among men. Hajaahirisha kuwatembelea. He not postponed visiting them. Hajaahirisha kuwaendea. Not postponed going to them. Mvumilivu sana. God is so patient. Kitendo cha Mungu kuwajia watu ambao wameshakosea. The act of God coming to people who have offended him. Ambao wameshamwacha. Who have left him. Ambao wameshaendelea na maisha yao. Who are proceeding in their own life. Ni tafsiri ya kwamba kwanza amewavumilia. That means first they've been patient with them. Ni tafsiri ya wazi ya kwamba ingawa nyie mmevuruga ushirika, lakini mimi naheshimu ushirika. Bado niko pamoja na kuja kuangalia mnalizingatia lile agano na ule ushirika kwa kiwango gani. It also means that God is honoring that fellowship. Although you have offended him, I'm coming to you to see how you observe that fellowship. Unisikilize kwa makini. Listen carefully. Utagundua jambo linalofuata la tatu. You'll come to discover the third point. Dhambi ilipoingia kwa mwanadamu, when sin entered into man, iliuharibu moyo wa mwanadamu. It destroyed the heart of man. Nisikilize kwa makini. Listen nisikilize. Ukinisikiliza leo umetoka. Listen, if you listen to me today,
you are done. Ukiweza kunisikiliza pointi zote. If you can listen from me all the point. Dhambi ilipoingia, when sin entered, iliharibu moyo. It destroyed the heart. Utajueje evangelist iliharibu moyo? How would you know that? Mungu anakuja, God comes, anaigiza kana kwamba hajui kilichoendelea. He pretends like knowing what is kwa going on. tafsiri ya kumpa mwanadamu nafasi. In order to give man a chance. Mwanadamu apate nafasi ya kusema nimekosea. A man gets a chance of saying, mwanadamu apate nafasi ya kusema nimekengeuka. A man gets a chance to say I am wrong. Halafu anamuuliza Adamu. Is asking Adam. Adam, je, umekula matunda ya mti niliyokuambia usile? Angalia moyo ulioharibika. Anasemaje? Ni huyu mwanamke. And Adam say, it is this woman who gave to me. Naomba nikwambie neno moja. Let me tell you one word. Moja kitu dhambi inafanya. What are the things sin is doing? Dhambi ina asiri. Sin has a secret. Inaathiri. It affects mioyo ya watu. It affects the hearts of men. Adamu ni mfano wa kwanza. Adam is the first illustration. Ya kwamba Mungu alipomjia, that when God went to him, moyo wake uliharibika. His heart was corrupted. Mahali pa kumwambia Mungu, I agree, I am a sinner. Oh, you see, alimlaumu Mungu. Instead of saying nimetenda dhambi, he blamed the woman. Katika kiwango, badala ya kutubu, alianza kumlaumu Mungu. Instead of repenting, he started blaming God. Na ndio walisia watu wengi tulioko hapa. This is the reality of many people here. Tumejaa laumu nyingi mbele za Mungu. We are filled with all the blames against God. Kwa nini Mungu afanye hiki? Why doesn't God do that? Kwa nini Mungu atendi hiki? Why doesn't God do that? Kwa nini hichi hakijatokea? Why this hasn't happened? Tunasahau ya kwamba dhambi ilipoingia, we forget when sin entered ndani ya moyo ama kwa siri, in the heart secretly, ilienda kugeuza moyo. It turned na moyo ulipogeuka, and when that heart was turned, kinachofuata ni nini? What came next? Uone umuhimu tena. Nitakuonyesha leo mambo ambayo dhambi ikipata nafasi inaufanya moyo. Halafu nitakuonyesha namna ya kuomba. Leo nitakuonyesha kuna njia mbili tu za kushughulika na moyo ulioharibika. Today I'll show you the two ways to deal with the number 1 ikigoma, number 2 ikigoma. That's the end of you now. And number 1, number 2, kuna kodi mbili, only two codes. That's the end of you. Wewe si uko hapa una moyo na unajua moyo wako. You are there with your heart. Moyo sio kuhadisiwa, moyo unaujua. Your heart. Vikao vya moyoni mwako unavijua. You know the. Hata hapo ulipokaa kuna watu wengine mioyo yao inayoongea wanajua. Even when you are seated there, people know what their hearts are talking about. Leo nitakuonyesha alama za moyo ulioharibika. I'll show you the mark of corrupted heart. Halafu nitakuonyesha namna hatua za kiroho za kushughulika na moyo ulioharibika. I'll show you spiritual steps of dealing. Namna ya kuomba. Unisikilize, kama sio kwa ajili yako, itakusaidia kwa ajili ya ndugu zako, marafiki zako. If not for you, it's going to help you for your friends, for your siblings. Kwa jambo lingine nimesema. So another thing I've said. Dhambi ilipoingia ilienda kuathiri moyo wa mwanadamu. When sin hata Mungu alipomwachia nafasi ya kumuonyesha ya kwamba unaweza kusema samahani, akasema no, ni huyu mwanamke. Even when the chance was given, even when the chance was given, he blamed the woman. Hiyo ndio athari ya dhambi. Kwa hiyo nikuonyeshe. Unaweza ukashangaa, naomba unisikilize. You can be surprised. Haikuishia kwa Adamu. That did not end to Adam. Hii tabia inaingia kwa mtoto wake anaitwa Kaini. This character came to the son Cain. Habili na Kaini wanaenda kutengeneza sadaka. Abel and Cain are going to burn offering. Mungu anamtakabali Habili na sadaka yake. God accepts Abel. Halafu anamkataa Kaini, anaikataa na sadaka and rejects Cain and his burnt offering. Halafu moyo wa Kaini unaharibika. And the heart of Cain is corrupted. Na Mungu anamtokea Kaini anamwambia, ukicheza dhambi na kuotea mlangoni na inakupasa uishinde. And God is warning Cain, if you're not careful. Unajua Mungu asiyekuja kumuonya Kaini kama ampendi Kaini. God not come to warn Cain. Kaini alikuwa na nafasi kwenye moyo wa Mungu. Cain had a chance in the heart of God. Kaini alikuwa na kibali kwenye moyo wa Mungu. Cain had acceptance in the heart of God. Mungu anatokea anamwambia, ukifanya mzaa, and God is saying, if you play around, dhambi na kuotea mlangoni. Sin is at your doorstep. Lakini nakupasa uishinde. But you're supposed to ikaingilia huku, ikatoka huku, maana amebeba shida ya baba zake. But Cain did not consider it because he had carried the problem. Maandiko anasema akamwambia ndugu yake, twende tukawinde. The Bible says he took the brother, let's go to the plain field. Wakaenda. They went to wilderness. Maandiko anasema nini? Akanyanyua. The Bible says he rose, gongo akampiga ndugu yake, he rose against the brother and killed the brother. Akamfukia huko kwenye majani. And he buried him in the moyo ulioharibika. The corrupted heart. Inaharibu moyo. When sin gets chance, it corrupts the heart.
Ukijua namna hii, nataka nikwambie utakuwa na uadui na watu ambao hawajaokoka. If you Kwa sababu utagundua hawana mioyo safi. Kwa hiyo hata wakikufanyia figisu sio wao. Dhambi iliyoharibu mioyo yao haiwezi kuwaruhusu wawe na amani na wewe. Haiwezi kuwaruhusu upande cheo kikawaida. No, kinachozuia ni mioyo walioibeba. If you know like this, you want to have a quarrel with the people who are not born again. Wewe uko hapa, kuna watu umewabeba moyoni na hawajaokoka. You carry people in your heart. Mgonjwa ni nani? Mgonjwa sio wao, mgonjwa ni wewe. Now who is sick here? You are the sick person. Not them. Unanielewa kitu nasema? Shida si ambaye hajaokoka, shida ni wewe uliokoka. The problem not the Gentiles, but ambaye umepewa moyo safi. Who is given the pure heart. Ambaye umepewa kujua kwa habari ya moyo safi. Who is given to know about the pure heart. Wangapi wananielewa kitu nasema? Sasa Mungu anakuja anamwambia nani? Anamwambia Kaini. God comes and asks baada ya kumuua ndugu yake anarudi kawaida. Kumbuka kipindi hiyo dunia ina watu watatu. You know that time ina Kaini, the earth ina Habili, ina Adamu, ina Eva. Watu wanne na bado mmoja kashauawa. Halafu mmoja amejirudi katikati ya watu wote kana kwamba hahusiki. That time were 4 people. One is killed and one is coming home like nothing's happened. Mungu anamuuliza. God is asking Cain. Cain, ndugu yako where is yuko wapi? Your brother. Angalia alichojibu. See what Cain says. Akasema, he said, sijui. I don't know. Mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Amwambii baba yake. Ni afadhali angekuwa anaongea na baba yake. Anaongea na Mungu muumba wa mbingu na nchi. He's talking to God, the creator of heavens and earth. Alikuonyesha namna dhambi ikipata nafasi na haribu moyo wa mtu. I show you when it gets this guy, this is the answer he give God. Jibu hili anampa Mungu. Haya ndio majibu huyu mwanaume anamjibu Mungu. These are the answers this man to God. Wewe unayemjua Mungu anatisha na ogopesha, lakini jamaa anasema sijui. This man said, don't know. Mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Am I my brother's keeper? Anamwambia Mungu wa mbingu na nchi. It's responding to God, the creator of heaven and earth. Dhambi kishapata nafasi. When sin gets chance, moyo wa mwanadamu unaharibika. The heart of man become corrupted. Moyo wa mwanadamu ukiharibika, when the heart of man is corrupted, kuna vitu vinaanza kuonekana. There are things begin to show up. Endelea kuweka maandiko. Continue to bring us. Je, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? I'm my brother's keeper. Akasema umefanya nini? He said, what have you done? Sauti ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. The voice of your brother is crying from the land. Ngoja nikuonyeshe, hii ni mifano iliyo hai. These are living examples. Ya kwamba dhambi ikiingia, that when sin enters, inaharibu mioyo ya watu. It corrupts hearts of men. Nataka ukumbuke ya kwamba I want you to remember that moyo unaweza kuharibiwa. The heart can be corrupted. Ama unaweza kuharibika. Or it can be corrupted. Iwe umeharibiwa au umeharibika, ni umeharibika tu. The heart is no yani matter what. Umeharibiwa na watu ama umeharibu mwenyewe au ameharibu shetani. Kuharibika kwa moyo ni kuharibika tu. You know, corruption of the heart is corruption, whether by Satan. Nataka pia ujue. I want also to know. Moyo unapoharibika, when heart is corrupted, asilimia kubwa ama asilimia 100 ya maisha ya mtu huharibika. When the heart is corrupted, 100% of one's life become corrupted. Moyo wa mwanadamu ukiharibika, when the heart of man is corrupted, asilimia kubwa ya maisha ya mtu huyo yanaharibika. The large percentage of na maanisha maisha ya kiroho, I mean spiritual life, na maisha ya kimwili and physical life. Kwani hujasoma maandiko? I want to read the scripture. Linda sana moyo wako, keep your heart so much, kuliko vyote uvilindavyo, than all the things you keep. Maana ndiko zitokapo chemichemi za uzima. Because that's where fountains of life come from. Iwe ni adui ameharibu moyo wako, the enemy is involved, ama ni wewe umeharibu kwa njia zako, or you destroy by your own ways. Lazima ujue, you must know, moyo ukiharibiwa na shetani, heart is corrupted, asilimia kubwa ya maisha ya mtu yanaharibika. A large percentage of life of person become corrupted. Jambo lingine nataka ujue, another thing I want to acknowledge, adui shetani, the enemy Satan, utafuta sana kuharibu moyo wa mwanadamu, seeks to destroy the heart of man. Adui shetani, the enemy Satan, utafuta sana kuharibu moyo wa mwanadamu, seeks so much to destroy the heart of man. Kwa Yuda alienda akaweka moyo wa usaliti. To Judas he put the heart of betrayal. Kwa Adamu alienda akaweka moyo wa kutokutii. To Adam he put the heart of disobedience. Kwa Kaini akaenda akaweka moyo wa uuaji. To Cain he put the heart of a murderer. Kuna mtu mmoja alikuwa anampenda Mungu sana, anaitwa Daudi. Someone so loved God, it was called David. Akaenda kwa Daudi akaweka moyo wa ushawishi. He went to David and put the heart of persuasion. Ulimpeleka kutokumtii Mungu. The heart of influence that made him not to obey God. Tunaona jamaa anampenda Mungu lakini moyo wake umewindwa. Biblia inasema naye shetani akainuka akamshawishi. We see David loves God, but we see the scripture saying Satan rose
Daudi akakaa akaita sensa kuhesabu Israeli, nchi ambayo Mungu amesema haitakaa ihesabike. So David organized a census to count the people of Israelites against the Bible. Alafu angalia kilichotokea ni nini? See what happened. Akaanza kushughulika. So God started deal with. Akaanza kushughulika na Israeli. God began to deal with Israelites. Moyo wa Daudi because of the heart of David. Ulishawishiwa. Akatoka hapo akaja kumshawishi awamu nyingine akaweka huko Tamao. After that, he persuaded him another time. Akafanya dhambi za mlolongo, sema mlolongo. And he did a series of sins. A series sin, a series. Haya ndio mambo shetani akiyapata kwenye moyo wako, utafanya vitu mpaka unafika mahali unajiuliza, Mungu wangu ni mimi au nasingiziwa? These are the things when Satan get chance in your heart, you ask yourself, is this me or someone else? Akamwekea tamaa. So he put Tamar. Akamwekea hila, jamani, nasema tamaa. Lust. Akamwekea hila and deception. Akamwekea uwaji mpaka kaenda kamua killing Uria. He went to kill Uriah. Moyo the heart ulipofunguka, when the heart kuna kitu kiliingia, was opened, kikafungua mlolongo wa vitu vingi. It opened a series ambacho Daudi yeye mwenyewe hakutegemea, that David never expected. Ungemuuliza kama Daudi angekaa uwe mtu, angesema mimi. If asked David if he could kill someone, said no. Ungemuuliza Daudi kama angekaa habebe mke wa mtu, angesema mimi, ipite mbali. Tena hata nabii alipokuja akaambia kulikuwa kuna, akasema ni nani huyo aletwe hapa haraka. If asked David if he could go someone's wife, he said no. Even when the prophet came, he said this man must be killed immediately. Saa zingine shetani anaweza kuharibu moyo wa mtu alafu akampumbaza asielewe. Sometimes Satan can corrupt the heart of man and blindfold the man who could not understand what's happening. Daudi ameyafanya hayo yote na nabii anakuja anampa story yake, anasema yuko wapi mtu huyo, niletewe haraka nimkate kichwa. Alafu Nathani anamwambia mtu huyo ni wewe. Angalia moyo ukikamatwa. You see how the heart, when the heart is arrested, mwenye ufahamu who has understanding, na asikie kitu Mungu anasema, hakika yake atakayenisikiliza kwa makini, maisha yake hayatakuwa ya kawaida. Who is listening carefully, the life won't remain the same. Unafikiri kitakachokuwa ni mifungo? Kama unafunga sana una maarifa, utaota hadi mkia, my friend. Wewe nisikilize. Yaani kuna watu ambao wamejiunganisha na huduma hii, wao kazi yao ni kunisikilizaga tu namna hii. Wakisha nisikiliza namna hii wanavuka. Wewe uko hapa unafunga mpaka chupi yazikae kiunoni. Some people connect to this ministry, they just listen and do it and they move on. But others are fasting. Biblia inasema mtaifahamu kweli na kweli itawaweka huru. The Bible says you shall know the truth and the truth shall set you free. Hallelujah. Hallelujah. Angalia kitu adui alikifanya kwa shetani, kwa Daudi. See what the enemy did to David. Alihakikisha huu moyo umebebeshwa vitu vyote hivyo. When he got chance, Satan made sure that the heart of David carried a lot of things. It is added to a series of things in his life. Nataka nikupe kitu cha muhimu sana sasa, hii nisikilize. I want to give you two very important. Nataka nikuonyeshe kwa nini unapiganaga na wewe na ushindi. Si unajua ile fight ulionayo wewe binafsi I want to show kuna aina ya mtu unataka kawepo, alafu unapambanaga sana, hautokei usiku mchana na jioni. I want to show you why are you struggling day and night and nothing happens. Punga mkono kama uko tayari kunisikia. Leo ndo unashinda sasa. Today now you are ukinisikiliza hapa kale kama mtu unako kataka utakaona. If you listen carefully. Nadhani kukumbusha kwamba mtu sio sura, mtu sio damu, mtu ni moyo. A man is not a face or blood, a man is a heart. Umenisikia kitu nasema? You hear this? Kama moyo wako ni mbaya, it is totally bado. If your heart is bad, no matter how good you dress, ni mbaya tu. Hata kama umevaa vizuri kiasi gani, hata kama una kola ya kitume, if your heart is bad, you are bad. Even if you have apostolic collar. Na moja ya kitu nataka nikwambie, moja ya kitu nimekuja kugundua ni vita ya mtu kwa mtu. Ni heri upambane na shetani utamshinda. Kuna aina ya mtu wa kwako unapambana naye, unataka umjeuze, halafu unaona kuna ugumu unakutana nao. Ukitaka kushinda, nisikilize leo. Mtu, a man, ni moyo, is the heart. Je, umewahi kujikuta kuna aina ya mtu unataka awe? Have you found yourself needing to become somebody? Unapigana usiku na mchana, but you're struggling day and night. Baba anakusema,
father, mama is anakusema, going against you, mume your wako mama, wanakusema, your husband, wachumba wanakusema, even the fiancés, marafiki wanakusema, friends against washirika ndani ya kanisa you, wanakusema, members in the church against kila you. mahali unasemwa. Every place Saa zingine unajisema hata we mwenyewe, Sometimes unasema by yourself, nachukia mimi, nachukia You say, mimi, I hate. sijui lini nitakuwa hivi. Unatamani kuwa namna I hiyo, don't know when I'll be like that. halafu inashindikana. And then it's not possible. Nisikilize, Listen, kuna njia mbili there are two ways. kuu There are two major ambazo ways huwa zinageuza moyo wa mtu. that can transform a person's heart. Moyo ukigeuka ni mtu amegeuka. When the heart is transformed, Moyo ukigeuka, when the heart is transformed, kuna watu Mungu amenituma na utaanza kusikia ni kama Mungu anasema na wewe, utasikia unalia, people utasikia ni kama God sent uchungu, me. maana ni kitu unapambana nacho. Unajua kabisa hichi ndio kinanizuia Mungu asijifunue. Some Hii of ndio you- hali inanishushia heshima mbele za Mungu wangu. some of you will feel that you need to be somebody, but it's not possible. For this Ziko something njia mbili. that take out your embarrassment. Nisikilize, njia There ya are two kwanza major ways. ni ya kwako. One way is you. Is when a man try to recycle his heart himself Ni pale or ambapo herself. mtu anaamua kutengeneza moyo wake yeye mwenyewe. Ndio ile tafsiri ya linda sana moyo wako That's the kuliko meaning of, vyote uvilindavyo. keep you, protect your heart and all things you have. Now listen to me, Sikiliza. nisikize kwa makini Listen carefully. na nikuambie tu siri. Hii Let me- level a secret. is a primary level, In this level ni level ya msingi. ni level ya msingi. In the primary level. Inategemeana na kiwango cha uharibifu wa moyo wako. It also depends on the level, the extent of corruption of your heart. Nasema kuna wakati unajitahidi we There mwenyewe, are times you struggle on your own. una recycle, You are trying to recycle, unatengeneza. unachoambulia ni kurudia, But what you do is you repeat. unachoambulia ni kufanya tena. By the end of the day, you repeat the Kama ni same. hasira, unachoambulia ni hasira ile ile tena kukosesha. If Kuna anger- watu wamepoteza kazi kwa hasira Some people have lost job because of anger. na wanajua kabisa hii ndio shida inayonisumbua. And they know that is a problem in their lives. Wameshajitahidi, wakati mwingine hata anasema nikikasirika niweke maji mdomoni. Some have tried. When Hasira imepanda, anachukua maji anaweka mdomoni. when I get Saa ameyatema na kutukana mtu, hajui ni saa ngapi. they're angry, they put water in the mouth. But the moment There are dimensions of their heart can be destroyed. kuna viwango vya roho kuharibika, I say a heart moyo, where a man has a responsibility and has a capacity to recycle the heart. na mtu anakuwa na wajibu na uwezo wa Yani wewe kutengeneza moyo mwenyewe unaamua kugeuza moyo, unaamua kama moyo wako haukwenda mbali, unaweza. If your heart was not severely destroyed, you can. Lakini kama moyo wako ulienda mbali, But when the severity is high, utakuwa miongoni mwa watu ambao wana majuto asubuhi, you'll be mchana, among the jioni, people asubuhi. who have You regret. disappoint yourself every day. Hakika wakati wote Nani utakuwa ananielewa kitu nasema? You unajifadhaisha find yourself, you are disappointing yourself every time. Sasa nimerudia tena, nimefanya tena, Why? Because your heart has been going far. It's above your ability to recycle. Inatokea hivyo kwa sababu moyo wako umeharibika kiwango cha juu sana kiasi kwamba mwenyewe huwezi Kwa hiyo kuna hichi ukajitengeneza. kiwango cha kwanza ambacho wewe mwenyewe unaamua. So in this first level which you decide on your own, Unasema nafikiri sijaenda mbali. I think I've not gone that Hii njia extent. lazima niigeuze. I can change this Hichi way. kitu lazima nikigeuze. I can change this Haya way. maisha lazima niageuze. I can change this life. Hata kama yananipa faida kiasi gani. No matter how they Yani unadhamiria moyoni mwako na unaweza, kwa sababu uharibifu ule haukwenda mbali. you intend in your heart and you are able to do that because that destruction Lakini was kama not high. uharibifu wa moyo wako But when the destruction of your heart umeenda zaidi ya uwezo wako, is beyond your capability, unahitaji hatua ya pili, you need a next step, ambayo ni hatua ya Mungu which is the step of divine intervention. kuhusika na moyo wako. Divine intervention goes Sasa involved in unisikilize. your heart. Mungu anahusika na mioyo ya watu kwa njia mbili. God is involved to intervene in the hearts of men through two means. Namba moja, One, anaweza akaamua kukusukuma kwenye mchakato. God can decide to push you into the process. Anaweza akasababisha sokomoko baharini God can cause a chaos in the ocean ili aujeuze moyo wako. in order to change your heart. Nebukadneza, si unajua habari zake kwa habari ya moyo wake? You know about Nebuchadnezzar. Uliharibika katika kiwango ambacho yeye mwenyewe akagundua siwezi kujirekebisha. The heart was destroyed to the extent he discovered. Alichofanya it could Mungu not ni nini? change. Mungu alichohakikisha ni kwamba amempeleka Nebukadneza porini miaka ngapi? So 7. God made sure he took Nebuchadnezzar to the wilderness for 7 years.
Na kuna wengine ambao hata wakiingizwa huko nako bado wanamuona Mungu ni mbaya. Katikati ya matengenezo ya moyo bado wana vita na Mungu. Some people even when they are taken to wilderness. Kwa hiyo kuna uwezekano hata Mungu akakupeleka hilo darasa na lenyewe ukafeli. So it's possible. Na moyo ukiharibika. Uko kwenye darasa gumu sana leo. Ukinisikiliza hii umetoboa. You are in the very hard class today. If you hear from me today, you have advanced. Wewe waulize wana wa Israeli walipelekwa darasa la moyo jangwani. Ask the Israelites. They were taken to the wilderness by the class of the heart. Walishinda? Did they? Walivuka? Did they make it? Waliovuka kumbuka ni nani? Yoshua na Kalebu. Alafu anatoa sababu, anasema kwa sababu walikuwa na roho nyingine, walikuwa na moyo ulionyooka, wao wakavuka. Lakini asilimia kubwa ya wengi wakafia njiani. Large percentage of the Israelites died in the wilderness. Kwa hiyo kuna njia Mungu anatumia ya pili. So anaamua kukuingiza kwenye mchakato. Ni kusisitize pia. But the hard process. Katikati ya kutengenezwa moyo unaweza ukaharibika pia tena. Let me tell you this. Amidst the process of recreating your heart, you can be again destroyed. Hapo waulize wana wa Israeli. In the same spot. Mungu anawatengeneza jangwani, alafu anawaambia Mungu, kwani umetuleta huku jangwani tuje tufe? Hapakuwa na makaburi Misri. God is taking the wilderness. They ask God, Mungu siku moja akamwambia Musa, na hapa hichi kizazi sijui nimetokana nacho wapi, na kiua chote. Kilikuwa kinajua kiko kwenye mchakato na bado kilikataa mchakato. That generation knew it was the process wa mioyo yao. It's only because of the corruption of their hearts. Ngoja nikwambie sasa ya tatu, ambayo ndo naitamani Bwana aifanye leo hapa. The third, let me tell you. Ni njia ya pili ambayo Mungu anatumia. Nimekwambia ya kwanza, anaamua kufanyaje? Kukuingiza kwenye mchakato kama ni Mungu. Maana wewe ya kwako si umeshajitahidi wewe mwenyewe. Kwa hiyo Mungu anaweza akakusukuma kwenye mchakato. So God can drive you into a process. Yaani ukaingia kwenye ndoa ya kimchakato. You can get in the marriage of process. Utanyenyekea. Haleluya. Amen. Akakuingiza kwenye ofisi ambayo God will take reputation yako ikaharibika. God will take you to an office in which it is kila anayekuangalia namna yake akakuona kama mavi, umechafuliwa kila mahali. They have already assassinated your character. Tayari umeshaua tabia zako. Na bado katikati ya matengenezo hayo, uzo kashangaa bado badala ya moyo kupona, moyo unazidi kuwa mbaya. In a mixed situation, your heart getting worse. Now, sasa kinachofuata, what comes next? Kiwango kinachofuata, the second level, ni Mungu mwenyewe is God himself kuugusa moyo wako, to touch na kugeuza and transform it. Na hiyo neema iko hapa leo. And the grace is here today. Na hiki ndicho alichokisema Daudi kwenye Zaburi ya 51, Mungu uniumbie moyo safi. And this is what David said in the Psalm 51, oh God, create in me a clean heart. Hiki ndicho Mungu anasema kwenye kile kitabu cha Maombolezo sura ya 5, nafikiri ule mstari wa 12, anasema Bwana utugeuze kwako. Na sisi tutageuka. Kuna kiwango sio uwezo wako tena kugeuka. Is until he love you too much to turn you back. There is a level not for you to turn around, but he has to do it for you. Nyanyua mikono, sema Mungu nipe hiyo neema mimi leo. God grant me that grace today. Nyosha mikono, sema Baba naitaka hii neema. And I need that grace. Yani kuna kiwango ambacho unafika, is God himself to turn your heart. There is a level which comes in Mungu mwenyewe akugeuze. Karibu sika yanta mokai. Hiki ni kiwango kingine ambacho nakiona ni kiwango cha rehema. Another level which I see, the level of mercy. Ni kiwango cha upendo wa Mungu. The level of love of God. Akawaambia kwa nabii Yeremia na nabii Ezekiel, akasema siku inakuja nitakayogeuza mioyo ya watu wangu. They shall come, I shall change the anasema nitaigeuza mioyo yao, itanielekea mimi tena. Kwa nini? Wamejaribu kwa mioyo yao na kwa sheria na torati na manabii na hawakugeuza. Because they destroyed their hearts by the book of law and by the prophets. Nimesema kiwango cha kwanza ni inategemeana na uharibifu wa moyo wako. The first level, kama moyo wako ukwenda mbali, unaweza ukajirecycle. You can recycle your heart. It depends on the level of. Lakini kama moyo wako ulienda mbali, unahitaji Mungu kuhusika. But if na ili Mungu ahusike, anaweza kukuingiza kwenye mchakato. Na najua kuna wengi hapa mko kwenye mchakato na mchakato unawaharibu. In other level I said God can take you to a process, and some of you are in the process, but the process is also worsening the situation. Katikati ya mchakato una manunguniko. Amidst the process you have complaints. Katikati ya mchakato amidst process unaona kama Mungu amekuacha. Wewe jaribu kufikiria Mungu anakupisha mchakato na bado unasema Baba uko wapi? Ni kama sikuoni. Majaribu anasema ni mchakato na bado anasema hujasema. Imagine
God is taking to a process, but still you are saying, I don't see you, God. Na mchakato huu unahusika na moyo wako. That process is about your heart. Nani ananielewa kitu nasema? Sasa Mungu anaweza kuingiza kwenye mchakato, lakini kuna mahali akiangalia akaona mchakato na wenyewe umegeuka, anaugusa moyo. So God can take you to a Now, process. that's the grace of the New Testament. It was no longer there before the New Testament. Asa hiyo neema ya Agano Jipya Haikuwepo kabla ya Agano It Jipya. was no longer there. Haikuwepo pale kabla ya Agano Jipya. Jesus came Yesu anakuja because of the issue of the heart. kwa sababu ya swala la Wangapi moyo. wamenielewa kitu nimesema? The reason behind of coming of Jesus Christ is to redeem people's lives. Sababu ya Yesu kuja ni kukomboa maisha ya watu. Ili nini? What for? Awe na uwezo wa kuassess mioyo. To have the ability to access the heart. Katika Agano la Kale lilikuwa ni lazima upambane ugeuke. In the Old Testament, Na ndio maana walipewa amri zote 10 na wakaambiwa utazifuata. That's why haimaanishi kwenye Agano Jipya hazipo, zipo na zina nguvu. Does not mean the New Testament there are no commandments. That means if you find yourself you are destroyed, you must recycle your heart. Ndio kusema kwamba ukiona umeharibika tu lazima utengeneze moyo wako. Now, sasa in a New Testament, katika Agano Jipya ni mahali ambapo is a place where a believer can come boldly before God and say, God, you know, muamini I am a sinner. anaweza kwenda moja kwa moja mbele za Mungu And I anasema, cannot Mungu, help myself. najua kwamba mimi ni mwenye dhambi na siwezi I don't kujisaidia know if I'm mwenyewe. communicating to somebody here. I am a falling man. Mimi ni mtu ninayeanguka. I have decided several times Nimejaribu mara kadhaa to stop it, kuacha dhambi, and it become tough. lakini inakuwa ngumu sana. Lord, Bwana, I cannot help siwezi tena kujisaidia. myself. Siwezi tena kujisaidia You mwenyewe. can help me. Unaweza kunisaidia. You can help me. Unaweza You can kunisaidia. help me. Unaweza kunisaidia. Hapo Mungu ananyanyuka, That's when now God raises, anaenda moja kwa moja kwenye moyo, goes straight to your heart, anaugusa huo and moyo, it touch the heart. anaujeuza huo moyo. It transforms the Alama ya heart. kwanza ni nini? The first sign is Unasikia badiliko moyoni, you hear transformation in the heart. unasikia amani ambayo ni kama lile tatizo umelitupa. You hear the peace is like that Ndio unashangaa problem mtu is thrown anasema, down. nilikuwa na teswa na tamaa ya zinaa, nilipoomba nikamwomba Mungu imeondoka, sijui imeondokaje. Yesu ameenda akaugusa moyo wake, akaujeuza moyo wake. And that's where someone say, at last I pray to God and they don't know how Unasikia life mtu went anasema, out. nilikuwa ninateswa na hasira, nilikuwa nateswa na kitu fulani, nimejitahidi, nimekaa kanisani, nimefukuzwa hata na makanisa kwa hali hii na sikuwahi kubadilika. Anasema lakini Someone says, nilipomngana Mungu I suffered from anger and I was taken to akaja the churches. akaugusa moyo wangu. But later on, when I sought Ile hasira and God touched my sijui heart, iliendaga wapi, I don't know where the anger went to. yale majivuno That pride, sijui yaliendaga I don't know wapi. where they vanished to. Ni kama nimebadilishwa, It's like I'm transformed. na moyo ukibadilishwa, And when the heart is transformed, maisha ya mtu yamebadilika. the life of a man, Usije ukasahau, don't forget that. moyo Heart, ukibadilika, when the heart is changed, maisha ya mtu the real life of a man yamebadilika. also change. So in a New Testament is where you surrender yourself to Jesus. Hivyo katika Agano Jipya ni pale ambapo unajitoa wewe mwenyewe kwa I say, Yesu. God, you know, hiki kitu You bila say, wewe God, this one without you, siwezi kukiacha. I cannot stop this. Na wewe umesema njooni kwangu ninyi nyote And I've said, Hello? come to me all year. msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, na mimi na mzigo wangu. And you said, come to me all you who are troubled and overburdened. I have come with my burden. Wananiona mhubiri lakini na mzigo, They see me as a preacher, but I have a burden. wananiona nabii lakini na mzigo, They consider me a prophet, but I have a burden. wananiona kiongozi wa kanisa lakini na mzigo. They consider me a church elder, but I have a burden. Jesus, can you touch my heart? Yes, unaweza kugusa moyo wangu. Can you come and Unaweza touch kuja my heart? na kugusa moyo wangu. Anasema nimekusikia. He says, I've heard you. There are people Kuna watu are struggling with their own pride wanajitahidi na majivuno walionayo, by trying to show Jesus they can make it. kumwonyesha Yesu kwamba naweza nikafanya. That's why you are falling every time. Ndio kwa sababu hiyo unaanguka kila wakati. Usiku wa leo, Tonight, moja ya kitu Bwana ameniambia, one of the things the Lord told me, yeyote atakayeomba kuumbwa whoever is going to pray to be recreated ataumbwa. will be Unajua usiku wa recreated. leo Mungu anataka aumbe. Tonight, God wants to create.
anataka aumbe, God sio want, mwili. not you. He want to create. Anataka aumbe mioyo. He wants to create hearts. Nami nitawapa moyo mmoja Kai, nami nitatia roho mpya ndani yao, nami nitauondoa moyo wa kijiwe katika miili yao, nami nitawapa moyo wa nyama. Yeye mwenyewe anasema I will do it. He himself says I will do it. Nitafanya. I'll do it. Nasema nitawapa moyo mmoja. I'll give them one heart. Nami nitawapa moyo mmoja. I'll give them one heart. Nami nitatoa roho mpya ndani yao. I'll put a new spirit within them. Nitatia roho mpya ndani. I will instill a new spirit. Nami nitauondoa moyo wa kijiwe. Kuna mahali hizi stages zingine ukishafika moyo wa jiwe, only what you need is Jesus touch. When it comes to the heart of stone, unachohitaji tu ni mguso wa Yesu. Unajua kutana na watu wenye moyo wa jiwe. Hata kuna wengine hapa wana moyo wa jiwe wamekaa namna hii. Hata hichi ninachofundisha nyewe kinadunda, sema amina. Some people here have stony hearts. Yani inakuwa ni kama tenesi. Even what I'm teaching now, it bounces. Moyo wa jiwe ni kama sakafu. The stony heart is like the floor. Ukishafika kwenye kiwango cha moyo wa jiwe, you need just Jesus touch. When you just come to the level, to touch your heart. When you come to the level of the stony heart, anasema nitaugusa huo moyo na kukupa moyo wa nyama. He said, I'll touch this heart and give you the heart of flesh. Hii ndio kazi ya Yesu aliyokuja kuifanya duniani. This is the work of Jesus he came to do on earth. Katika kiwango ambacho to the extent jambazi lilojikubu, the seasoned and the robber, lina moyo wa kuua, they have the heart to kill, lina hasira na kisasi, they have anger and vengeance. Lakini likikutana na Yesu, but when they encounter moyo Jesus, ule wa mawe that stone unavunjwa vipande vipande, is broken to pieces. Halafu ananyoosha mikono juu, and he raise the hands, anaabudu kwa machozi, he worship with the tears, anamtangaza Mungu wa Israeli, God of Israel. Ora mashanta rabasika rabasai. Huu ndio moyo ambao Yesu akiugusa, feel the heart when Jesus touches. Kahaba anayeambukiza watu ukimwi, the person who, nasema kahaba, the prostitute, anasema lazima niueneze kwa wote. I must spread HIV. Moyo huu ukiguswa, when this heart is touched, anaanza kutubu, he begin to repent, anaanza kumlingana Mungu, he begin to seek God, anaanza kutafuta kumtumikia Mungu, he seeks self God. Maana Mungu amegusa moyo wake. Because God had touched her heart. Umempa Mungu asilimia ngapi? How many percent have you given to God? Ya kushughulika na moyo wako. To deal with your heart. Usishughulike wewe mwenyewe. Don't work on your own. Umemhusisha yeye. You have involved him. Kiasi gani? How much have you involved ili ya kwamba ashuke, so that God can come down na kuugusa moyo wako and touch your heart. Nina habari njema sana usiku leo. I have a good news tonight. Kuna kanisa linaenda kuzaliwa. A church is going to be born. Kuna watu wanaenda kuzaliwa. People are going to be born. Naomba niseme mimi sio mhamasishaji. I am not a motivational speaker. Na ndani ya dakika chache hapa, in a few minutes to come, kila atakayemuinulia Mungu mikono na moyo wake, everyone raise their hand and your heart, moyo wake utaguswa kwa namna ya ajabu. Hata walio na moyo wa jiwe, even if you have the stony heart, walio na moyo mgumu, those with the hard heart, walio na moyo mbaya, those with the bad heart, waliojichoka na waliochokwa, those who are tired of themselves and neema ya Mungu, the grace of God itafunuliwa kwao, will be revealed inside of you. Mungu atawajengea tena moyo. God will build you again a heart. Atawapa tena moyo. Will give you again a heart. Karama no sika yantamoli yakai. Nisikilize, ukishakuwa moyo wa jiwe, what's the stony heart? Nini kinatokea? What happens next? Ikiwa ni moyo wa jiwe, if the heart of stone, kinachofanyika sasa, what happens now? Hautafanya kwa ajili ya Bwana. You won't do it for the God. Utakuwa unafanya kwa ajili ya watu. You do it for people. People's attention. Unataka if it's ministry, you are doing for people's attention. That means you have a stone heart. Unasema kwamba una moyo wa jiwe. If it's all about giving, kama unataka kutoa, it's all about people's. Unatoa kwa ajili ya watu wakuone. And not about God again. Sio kwa ajili ya Mungu tena. People intentions. Kwa ajili ya mahitaji ya watu. Intention. Nia za watu. Takuonyesha kidogo. I'll show you briefly. Ukishafikishwa kwenye moyo wa jiwe, when you come the heart of stone, unahitaji tu mkono wa Mungu. You cannot recycle yourself. You need the heart, the touch of God. Uwezi kuitengeneza mwenyewe tena. You will be a greatest pretender. Ukishafika kwenye moyo wa jiwe, you are religious now. Ukiwa katika stone, the heart of stone, unakuwa mtu wa dini. Tayari unakuwa mtu wa dini. Already become a religious person. Hata kanisani utaenda ili kwamba mtumishi asije akauliza kwa nini ukwenda. You come to church because the pastor can ask you, why didn't you come? Sadaka utatoa kwa sababu you'll give offering wasije wakakuona na wewe uko nyuma. Because you're seeing that you are behind the queue.
Huduma utafanya kwa sababu unaona usipofanya wewe hakuna atakayefanya. You do ministry because don't do it. Kwa sababu kilicho ndani yako ni moyo wa jiwe. What inside you, the heart of stone. Namna ya kutumia toba. How to use repentance. Kuumba upya. To create afresh. Moyo. The heart. Ulioharibika. The corrupted heart. Moyo ukiumbwa. When the heart is recreated, maisha ya mtu mapya the life of man is recreated. Usiku wa leo tonight ni usiku ambao Mungu anaamua hatima. In the night that God decides your destiny. Ni usiku ambao Mungu anaamua kuumba watu. In the night that God creates people. Uwepo wa Mungu hauji kwa kujikaza na kukunja sura. The presence of God doesn't come because Mungu unakuja kwa uraini wa moyo uliobeba. If your heart is free with the softness of the heart. If your heart is free, kama moyo wako you can feel the presence of God. Ukahisi uwepo wa Mungu. If your heart is free, kama moyo wako upo huru. Kuna mtu Mungu anaongea naye sasa. God talking to somebody here. Mungu amechoka kukuona unajisukuma. God is tired to see you struggling. Mungu amechoka kukuona unaigiza mbele za watu. God is tired to see you pretending before men. Mungu amechoka kukuona namna ambavyo unajitahidi kwa nguvu zako mwenyewe. God is tired to see how you are struggling by your power. Amelituma neno lake usiku wa leo. He sent his word tonight. Ili ya kwamba aje aguse moyo wako. To come to touch your heart. Ukikubali, if agree, ukamkaribisha leo, and you invite him today, hajalishi ni mchungaji, regardless of a pastor, ni askofu, regardless of a bishop, ni mtume, regardless of a apostle, na ukafungua mikono yako, and you open your hands, kawaambia Mungu gusa moyo wangu, God touch my heart, gusa kwa namna nyingine, touch in another way, gusa kwa namna mpya, touch in a new dimension. Najua ukinigusa wewe, I know if you touch me, mawe yanavunjika, the stones are broken. Kuria masaka yantaboka. Kurikamante teliki petedi sakabataka yanto teri mana katika. Endelea kusimama hivyo hivyo, niwekea kile kitabu cha Ezekiel. The book of Ezekiel continues sura ya 36 ule mstari wa 25. Ezekiel 36 and verse 25. Roho Mtakatifu yuko hapa tayari. Holy Spirit is here already. Kuna watu watawashangaa. Nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi. Nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote. Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu. Nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya miili yenu. Nami nitawapa moyo wa nyama. I will give. Then I will sprinkle clean water on you. You shall be clean. I will nitawapa moyo wa nyama. I'll give you a heart of flesh. Endelea kuweka andiko hili tafadhali. Mungu wangu. Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu. Nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya miili yenu. Nami nitawapa moyo wa nyama. Angalia andiko linasema nini? See what the scripture is saying. Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu. Kwa tafsiri nyingine, sasa hivi sio utakuwa unazifuata, nitakuwa na kuendesha, takufundisha namna ya kutembea, takufundisha namna ya kwenda. Anasema nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu. Kwa sababu tayari nimegusa mioyo yenu, mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Angalia mstari unaofuata. Nanyi mtakaa katika nchi ile niliyowapa baba zenu, nanyi mtakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu. Endelea. Nami nitawaokoeni na uchafu wenu wote. Nitawaokoeni na uchafu wenu wote. Nitaiita ngano na kuiongeza, wala sitawaweka njaa juu yenu tena. Nimekuambia moyo ukigeuka, na maisha ya mtu yanageuka. When heart is changed, anaanza kusema na utajiri, anaanza kusema na chakula atakiachia, na baraka ataiachia. Release blessings and food. Nami nitazidisha matunda ya miti na mazao ya mashamba,
msipate tena kutukanwa na mataifa kwa sababu ya njaa. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna wenye ishara kuu kama wewe, ewe Mungu. Sema hakuna, hakuna, hakuna. Hao naanguka, lete mwenye ishara kuu kama wewe, ewe Mungu. Na kukumbusha Mungu mkuu. Wait, this guy. Nisikie kuomba kwangu, ufanye upya, ufanye upya moyo wangu, na unipe Baba na kukumbusha mimi, kukumbusha Mungu, Baba mwema, nisikie kuomba, ufanye upya leo, fanye upya moyo, na unipe Baba. Wapi watu wanaweza kuimba? Oh, na kukumbusha leo, kukumbusha unisikie, nisikie kuomba kwangu, fanye upya moyo wangu, na unipe hatua, na kukumbusha Bwana, kukumbusha unisikie Yawe, unisikie Bwana, unifanye upya, ufanye upya moyo wangu. Inua mikono na useme, na unipe. nani anaweza kusema na kukumbusha, na kukumbusha, Kukumbusha
nisikie kuomba. Bwana unifanye upya. Fanye upya moyo na unipe Bwana nakukumbusha tena, nakukumbusha Bwana unifanye upya. fanye upya moyo. Na unipe Haleluya! Sema hatua, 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 hatua. Haleluya! Kwenye redio wewe, online, online. Can I hear you, church? Unisikie Baba. Fanya zaidi ya hapo, ufanye upya, ufanye upya moyo wangu na unipe Baba. Ndio Bwana. Inua mikono, sema na kukumbusha, na kukumbusha Mungu, nimejua nilivyo mbaya. Nisikie kuomba. Uramashanda rabasa. Fanye upya moyo na unipe Yesu, unipe hatua, niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa sala. Inua mikono, sema niguse. Paza sauti kuliko jirani yako. Jirani yako akianguka msaidie. Saa wewe nitakuwa sala. Sema niguse, niguse, niguse. Ukinigusa usa wewe
nitakuwa sala. Hebu jiachie, sema niguse Baba. Dada, kijana, ukinigusa gusa wewe, nitakuwa sala. Inua mikono, sema niguse, guse, niguse. Ukinigusa wewe, nitakuwa sala. Baba, niguse, niguse. Baba, saa wewe, nitakuwa salama. Moyo wangu wakuhitaji ewe Bwana, nijaze, nijaze. Na nafsi yangu, na nafsi yangu yakuhitaji. Hao wanaanguka lete tu, nijaze, nijaze, nijaze. Sema moyo, moyo wangu wakuhitaji ewe Bwana, nijaze, nijaze. Na nafsi yangu, na nafsi yangu yakuhitaji ewe Bwana, nijaze, nijaze. Moyo wangu wakuhitaji ewe Bwana. Omba kwa imani, nijaze, nijaze. Na nafsi yangu, na nafsi yangu yakuhitaji ewe Bwana. Wapitishe, walete hapa, nijaze. Mlete kwenye madhabahu hapa, nijaze. Moyo wangu wakuhitaji ewe Bwana. Oh, nijaze, nijaze. Na nafsi yangu, na nafsi yangu yakuhitaji ewe Bwana, nijaze, nijaze. Inua mikono, sema moyo, moyo wangu wakuhitaji. Unaacha kuimba, kwa nini usiseme? Nijaze, nijaze. Na nafsi yangu yakuhitaji ewe Bwana, e Bwana, nijaze, nijaze. Kama yala atamanivyo maji ya mto, Baba, nafsi yangu yakutama. Sema nafsi yangu yakutamani, roho yangu Baba yaona kiu kama yala. Hebu inua mikono na useme, inua mikono useme, oh, sema nafsi yangu ima kwa sauti yako yaona kiu kama yala. Atamanivyo vyo maji ya mto, Baba, Baba, nafsi yangu yakutama. Sema nijaze, nijaze, nijaze.
Roho Takatifu niweke karibu nawe, nirejeshe, imba kwa sauti, furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu yakuta, twende pamoja, nijaze, nijaze, nijaze Roho Mtakatifu. Umeinua mikono yako, nguvu za Mungu ziko hapa. As you lift your hands, the power of God is here. Bwana aliniambia, The Lord said to me, moyo wa mwanadamu ukiharibiwa, when the heart of man is corrupted, jambo la kwanza unajeuzwa mbali na Mungu. the first is turned away from God. Huyu mtu anapoteza ule upendo wa kwanza aliokuwa nao na Mungu. This man loses the first love he had with God. Lakini jambo la pili, huu moyo unaenda kuondoa kutokujali tena. And second, this heart, God to remove the spirit of not caring. Anakuwa ajali tena. He becomes not caring at all. Hata kama akimkosea Mungu ajali. Even if he offended God, he does not care. Moyo wa mwanadamu ukiharibiwa, When the heart of man is corrupted, ghafla huyu mtu anaanza kudharau mambo ya msingi aliyokuwa ya awali. suddenly this man begins to despise important things that he initially used to care for. Kama alikuwa anapenda kumtumikia Mungu, aoni tena umuhimu wa kumtumikia Mungu. If he used to serve God, he sees no importance of continuing to serve God. Anaanza kudharau misingi ya awali. He began to despise the former foundations. Moyo wa mwanadamu ukiharibiwa, When a heart of man is corrupted, anaanza kuwa na makufuru ya moyo. he begins to have blasphemy of the heart. Makufuru ya moyo. Blasphemy of the heart. Nilikuwa kwenye nchi moja, kijana mmoja akanifuata. Endelea tu kuinua mikono I yako. was in one country and one young man came to me. Akaniambia, evangelist, naomba uniombee. Said, evangelist, pray for me.
maana moyo wangu unamtukana Mungu. Because my heart defies God. Anaambia wakati mwingine nikiwa napanda kwenye ndege, Sometimes as I was taking the flight, nasema kama Mungu yupo hii ndege ianguke, I say, if God is there, let this flight ndio crash. nitaamini yupo. Then I'll believe God exists. Na ile ndege ikitua anasema unaona Mungu ni muongo, hayupo. And that plane lands down, he says God is Akaniambia lying. moyo wangu unamtukana Mungu. He said, my heart has defied Najikuta tu God. ghafla naanza kuwaza mabaya juu ya Mungu. Suddenly I begin to think bad things about God. Hii ni tafsiri ya moyo ulioharibiwa na shetani. This means the heart destroyed by Satan. Kama nawe yasema unayaona ndani yako, ni saa ya kuinua mikono, usijitie moyo. As I'm saying the things, you find them in your heart, it's the time to lift up your hands. Unakuwa na mawazo mabaya kuhusu Mungu. You have bad thoughts about God. Mawazo mabaya juu ya watumishi wa Mungu. Bad thoughts about ministers of God. Na mawazo mabaya hata kwa ajili ya maisha yako wewe Bad mwenyewe. thought about your personal life. Moyo wa mwanadamu ukiharibiwa na shetani, When the heart of man is corrupted by Satan, uachilia inuko la moyo, you see the exaltation of the heart. ghafla kiburi cha uzima kinajaa moyoni. Suddenly pride of life come to your heart. Anakuwa ni mtu wa kujivuna. He becomes a person who is proud of himself. Anasahau nafasi hizo Mungu alizowapa ni kwa nafasi, kwa neema tu. He forgets the chance given is just by grace. Kama ni kiongozi wa kanisa, anaona ni kama ni nafasi aliyostahili. If the head of the church, you think that is the one who deserve. Kama ni mchungaji wa kanisa, anaona alistahili. If you're a pastor, you think you deserve. Maana yake moyo umeshainuka. It means there is exaltation of the heart. Moyo ukiharibiwa na adui, When the heart is corrupted by the enemy, ghafla unaumba upumbavu wa moyo. Sunday you create stupidity of the heart. The foolishness of the heart. The foolishness of the heart. Utajueje umekuwa na moyo wa upumbavu? How would you know you have a foolish heart? Ni pale ambapo unaanza rudia makosa bila kuyaacha. It's a place to begin to repeat your offenses without stopping Ni them. pale ambapo unakuwa na moyo wa kuzira na kukataa. It's a place where you reject and get born with things. Lakini pia moyo wa mwanadamu ukiharibiwa, But when the heart of man is corrupted, unaondolea uaminifu, unaondoka. also faithfulness is removed. Uaminifu unaondoka. Faithfulness is removed. Mungu anatuita usiku wa leo. God is calling us tonight. Mungu anatuita usiku wa leo. God is calling us tonight. Tuna prayer point 4. We have 4 main prayer points. Prayer point ya kwanza ni Zaburi ya 51 mstari wa 10. The first prayer point is Psalm 51 and verse 10. Bwana, uniumbie Oh Lord, moyo safi. create in me a clean heart. Inua mikono yako kwa alama ya kusarenda kwa Bwana. Lift your hands up as a mark of surrendering before the Lord. Sema Bwana, Say, Bwana, uniumbie moyo safi. uniombee moyo safi. Bwana, Bwana, usiku wa leo usiku wa leo naomba uguse moyo wangu. naomba uguse moyo wangu. Ndugu yangu, hujaja kusindikiza watu. Brethren, we are not here to escort anyone. Unatakiwa umaanishe ninachokisema. Huu ndio wakati You are wenyewe. supposed to mean what I say. This is the right time. Karabashandarabasai kama. Mwambie Mungu, mimi mtoto wako nimekuja hapa. Tell God, Naomba uguse moyo wangu. tell your God, your child is here. Please Ukisikia touch my kulia heart. machozi, lia If machozi. you feel crying in tears, cry in tears. Ukisikia kutembea huku unaomba, omba. Mradi unaomba. when you feel to walk around as you pray, go around. Usikae and tu, pray. lakini omba. Don't just stay idle. Keep praying. Omba. Keep praying. Mwambie Mungu, niumbie moyo safi. Tell God, create in me a clean heart. Ni saa yako ya kumimina moyo wako mbele za Bwana. It's your time to outpour your heart to the Lord. Mchungaji, Pastor, binti, lady, kijana, young man, mimina moyo wako mbele za Bwana. outpour your heart before the Lord. Karabashandarabakoriandarabasaika. Rikiriandaramaloria basaika patai. Rika maloria basaika maloria basia. Rika maloria na ikatelia nobiatai. Raika maloria basanta la baloria mantai. Huduma zetu zimeacha kwenda kwa sababu ya mioyo yetu. Kazi zetu zimeacha kupata baraka kwa sababu ya mioyo yetu.
Mungu uliye hai, ninashuka mbele zako. Living God, I come before you. Kaniguse kwa namna ya pekee. Touch me in a special way. Kaniguse kwa namna ya ajabu. Touch me in a wonderful way. Kanihurumie mimi mtumishi wako. Have mercy on me, your servant. Kaniguse upya. Touch me anew. Kanitakase moyo wangu. Cleanse my heart. Ukaugeuze moyo wangu. Change my heart. Mungu uliye hai. Living God. Hii ni kilio. This is a cry. Wapi wanawake wanaojua kuomboleza? Where are women who know how to mourn? Wako wapi vijana wanaojua kuomboleza? How many young people who know how to Wale ambao mourn? wanasikia kuomba, Those who feel to pray, wanasikia machozi, feeling to have tears, wanasikia kwenda they madhabahuni. feel to go to the altar. Kama unasikia hivyo, tafadhali tuko wengi. If you feel Pakishaja that, usije. Lakini kama unasikia kuja kuomba, usije ukapiga magoti. Njoo tusimama kwenye madhabahu. just come Hata and walioanguka stand. If you wanyanyue. feel, come and stand on the altar. Wanyanyue hao walioanguka. Kama usikii kuja hapa usije, lakini wale wanaosikia kuja waje. Inua mikono yako, mwambie Mungu. Lift your hands and tell God. Karana malokoriata barai. Usipige magoti. Don't kneel Simama. down. Stand. Inua mikono yako, mimina moyo wako kwa Bwana. Lift your hands and outpour your Hata heart unanisikia to God. kwenye redio. Even those on the radio. Hii ni kutoka maskani ya Mungu na watu wake. This is from the dwelling place of God and His people. Live kutoka hapa Goba Center. This is from Goba Center. Ni saa ya kuungwa upya moyo. The time to be created afresh in your Mimina heart. moyo wako dada. Outpour your heart. Mimina moyo wako mchungaji. Outpour your heart. Mimina moyo wako mwinjilisti. Outpour your heart, evangelist. Mwambie Bwana unitazame. Tell God, look at me. Unaweza kuniumba. You can create me. Nimepambana mwenyewe. I've got myself. Endelea kuomba tu rafiki yangu. Endelea kuomba tu rafiki yangu. Unanisikia kwenye redio, omba. Unanifuatilia kwenye YouTube, omba. Mwambie Bwana, nimekuja jinsi nilivyo. Unitazame kwa jicho la huruma. Kaniangalie kwa jicho la huruma. Rekala malaiko sika. Eimolika maika malori. Rina malori ya maikates. Ori kama sika rabashanda rabasi. Ori mana rabashanda rabalu. Ori mana la manto robusika rabasha. Rina malori ya basaka raba. Utaendelea kujitutumua hata lini? Utaendelea kujisukuma hata lini? Kwa nini usimruhusu tu akalainisha moyo wako? Kwa nini usimruhusu tu akaufinyanga moyo wako hadi kule mwisho kabisa? Inua mikono yako, omba. Usiache kuomba. Unapojiachia mbele za Bwana, kuna saa ataanza kufanya miujiza hapa. Lakini mwambie Mungu, niko jinsi nilivyo. Moyo wangu unanihukumu.
Pekaya mahula siya bahane. Shelia mahano bokope lino siya bahane. Eya mante kopeli shabrahara bakoli. Yamanai shobeli akoli amai. Shebasi amantaya bakoli akai. Elira manto peli akai no mori amai. Eya suliha. Niumbe moyo mpya Bwana. Niumbe moyo mpya Bwana. Niumbe moyo mpya ndani yangu. Leya mante kopeli na korima. Sheleba hori amante kopela. Lehura mozia bokopeli na hori. Lejemo hori bakai no meli asia palai. Lehori amante kopeli no siba hane kolia. Niumbe moyo mpya Bwana. Niumbe moyo mpya usiku wa leo. Niumbe moyo mpya ndani yangu Bwana. Emozi kopeli basi malai. Emori amante kopeli na haya. Jele basi volei kopelia. Lehe motaya mahande koi. Jelizo velia bahaya ba. Usiku wa leo Bwana. Nifanyie moyo mpya tena ndani yangu. Tengeneza moyo wangu Bwana. Weka moyo wako mpya ndani yangu. Aya masiko pelia bakaya. Shele bahari ya moko pelia. Lehura mozi ya mante kolia ma. Weleheri ya bokoli ya masiama. Umesema heri wenye moyo safi. Yesu mwana wa Daudi. Niumbe moyo mpya Bwana. Niumbe moyo mpya ndani yangu Bwana. Lehura mori ya kaya. Ileri ya mori kaya na siya bole. Wimori bakai no mori ya maisopelia. Hey moyo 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 moyo. Hey moyo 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 moyo. Hey moyo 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 moyo. Ileri ya koli ya bahaya. Shebalizo veli ya mai. Aikopeli na maya bakolia. Niumbe moyo mpya Bwana. Niumbe moyo mpya ndani yangu Jehova. Nifanyie moyo mpya ndani yangu usiku wa leo. Mahali ya kope shobrali ya mai. Ni kwa muda mrefu nimetembea na moyo wa jiwe. Lakini leo ninalia kwako Bwana moyo mpya. Leo ninakuita Jehova, niumbie moyo mpya. Niumbie moyo mpya ndani yangu Jehova. Leri kope sevali ya mai. Jeli ya mahante kolia. Wimari ya bakaya masubelai. Leya mokoli ya masiyama. Eri ya bokoli ya In mashubelai. the name of Jesus. Inua mikono yako hata kama umeketi usimame. Maombolezo sura ya 5 mstari wa 21. Bwana unigeuze kwako nami nitageuka. Mwambie Bwana nigeuze. Nigeuze kwako nami nitageuka. Yamkini nilienda mbali na wewe, moyo wangu ulienda mbali na wewe. Bwana Yesu nigeuze kwako. Geuza tena mawazo yangu. Geuza tena njia zangu. Geuza kwako, nigeuze kwako, nigeuze kwako. Haya maombi unaweza ukaomba hata kwa ajili ya familia yako, kwa mke wako, kwa mume wako, popote unapotaka hii utakaso upite. Kumbuka unaweza ukajiombea wewe, wakati unaomba ukakumbuka kuombea na mdogo wako, ukakumbuka kumwombea mume wako. Mwambie Bwana tugeuze kwako, geuza familia yetu kwako. Pray. Mwambie Bwana unigeuze kwako. Mwambie Bwana unigeuze kwako. Unigeuze kwako nami nitageuka. Unigeuze kwako nami nitageuka. Geuze mke wangu, geuze watoto wangu, geuze mume wangu, nigeuze kwako. Ndio Bwana, nigeuze Bwana. Unigeuze kwako Bwana. Nimejitahidi mwenyewe nikashindwa, lakini unaweza kunigeuza. Oh, nigeuze kwako Bwana. Raba shanda rabalu. Raba shanda rabalu. Pre. Lehu sabra kopelina kaya. Bwana nigeuze. Ombea mama yako, ombea ndugu yako. Maana unasikia maombi haya yanatakiwa Geuza moyo wangu nami nitageuka kwako. Geuza moyo wangu nami nitageuka kwako Bwana. Leko
usikie sauti yangu Bwana. Nigeuze leo, nitageuka. Nimekwenda mkono wa kushoto muda mrefu, nimekwenda kinyume nawe muda mrefu, nimetembea mbali nawe muda mrefu. Leo Yesu, ninaomba geuza maisha yangu, geuza moyo wangu, geuza usawa wangu, geuza moyo wangu. Ele bahari ya kaya, le shevaliko pelia, zebeli mahale kolia, shebeli na kaya ma, le mahare kolia, le umezia mahana, shevale kopelia. Nigeuze leo Bwana, geuza moyo wangu, nigeuze kwako Yesu, nigeuze kwako Mwana wa Daudi, nigeuze kwako Bwana wangu. Abakori kaikovelinasi melebokopela shemalino kolia lebosivaliamai eleziamai. Usiku wa leo kwenye maisha yangu ukawe ni usiku wa kukumbuka, maana unanigeuza kwako Bwana, maana unanirudisha kwako Bwana. Ele kosi mantelia lemo jebrakolia le ya bosubala. Wewe ambaye unauliza ya kwamba tutaweza mabaya hata lini, leo tumesikia sauti yako. Tugeuze Bwana, tutageuka kwako. Geuza maisha yetu, geuza mioyo yetu. Yesu Mwana wa Daudi, tugeuze, tutageuka. Geuza tabia zetu, geuza maisha yetu, geuza mioyo yetu. Yesu Mwana wa Daudi, geuza, geuza mioyo. Rele bakoi ejevelia le ya bokolia ma meshuvalai meshuvakolia meshuvala mahante le uzebale ya kolia belikosi ya mantelia. In the name of Jesus, inua mikono yako, mwambie Bwana, nipe moyo wa kukujua. Yeremia 24:7 anasema, nami nitawapa ninyi moyo wa kunijua mimi. Inua mikono yako, mwambie Mungu, nataka nikujue. Nipe moyo wa kukujua, mema yatanifuata. Give the heart to know you, Lord. Pray that strong prayer point right now. Karabo shendere bosi karaba shanda rabasa. Karaba shendere bosi karama shanda rabasia. Nipe moyo wa kukujua, nikujue zaidi, zaidi, zaidi na zaidi. Nikujue zaidi na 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 zaidi na zaidi. Nikujue katika huduma, nikujue katika utumishi. Bwana, nikujue zaidi na zaidi na zaidi. Karaba shendere bosa robo sikananama rikata yabano sikata rikabaleketebeka zikapata yandararabushita rikapatararabushindiriribusa. Jesus kuramandararabushindiriribusa. In the mighty name of Jesus. Kama umeketi simama, alafu inua mikono yako, mshukuru Mungu. Mwambie Baba asante. Mwambie Baba asante. Asante kwa kunigusa moyo wangu. Shukrani kwa Bwana ni kitu cha muhimu. Thank you, Lord.
Thank you, Jesus. Father, we give you praise. Thank you, Lord. Kama ulikuwa hapa mbele, rudi tu polepole. Asante, asante. Naomba usimame hivyo hivyo. Kama kuna mtu ameketi, asimame. Hadi kule nje watu wote wasimame. Unaweza ukarudi polepole. Asante. Kuna kitu Yesu anataka afanye hapa. Hao walio hapa chini waache. Asante, asante, asante. Thank you. Jambo la kwanza Bwana ananiambia amekusikia toba yako. Amen. Hallelujah. Kitu anataka afanye sasa ni kuondoa wageni ndani ya moyo. Kuna wengine ambao ziko roho zimejificha moyoni. Uchungu ni roho, hasira ni roho. Walete hao watu hapa. Weka mkono mmoja kwenye moyo, mwingine inua juu. Baba, kwa mamlaka ulionipa, tafuta hao wote ambao adui alipanda magugu ndani ya mioyo yao, alafu uyang'oe hayo magugu sasa. Ndio, ndio. Ewe roho ya uchungu na kung'oa kwenye huo moyo, ng'oka. Yes. Yes. Out. Na ng'oa hiyo pando la giza. Na ng'oa hiyo roho ya uchungu. Na ng'oa hiyo roho ya hasira. Na ng'oa hiyo roho ya hasira. Roho ya hasira. Roho ya hasira. Roho ya kurithi ya hasira. Da! Kamata huyo. Weka kwenye madhabahu. Mwana anapita. Alitashuka. Magugu yaliyopandwa yanang'oka. Magugu yaliyopandwa yanang'oka. Magugu yaliyopandwa yanang'oka. Magugu yanang'olewa. Alikuwa mwombaji mzuri, amjeruhi moyo wake, akaacha maombi, akaacha utumishi. Ninafunga hilo jeraha la moyo. Ninafunga hilo jeraha la moyo. Aliyeshambuliwa na roho ya maneno. Roho ya maneno. Roho ya maneno. Roho ya maneno. Jesus. Jesus. Naona mtu ambaye ameacha hadi kanisa. Alikuwa kwenye huduma fulani, halafu akashambuliwa, akaacha kanisa. Alishambuliwa. Kamata huyo. Alishambuliwa. Ninakufungua tangu sasa. Ewe nguvu za giza, toka. Achia moyo wake. Toka. Achia huyo mwanajeshi. Mwanajeshi wa ufalme wa mbinguni. Nguvu za giza. Bwana anakufungua tangu sasa. Yesu anakufungua tangu sasa. Yesu anakufungua tangu sasa. Jesus. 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 Nataka takasika. Ng'oka, achia utumishi wake. Naona huyo alikuwa anamtumikia Mungu, wakamshambulia kwa siri. Mungu anakurudisha kwenye nafasi. Anakurudisha kwenye nafasi. Anakurudisha kwenye nafasi. Anakurudisha kwenye nafasi. Waliokunyang'anya wachawi. Waliokunyang'anya wachawi. Wachawi walikaa wakakunyang'anya. Walikaa wakakunyang'anya. Roho ya
kichawi, roho ya kichawi, ondoka, achia moyo wake. Get out! Huyo amemkamata. Wachawi, nasikia wachawi. Kwa jina la Yesu aliye hai. Naona watu ambao wameshambuliwa na nguvu za kichawi wakaondolewa kwenye nafasi zao. Walishambuliwa wengine akili zao. Unaona kule mwisho kabisa nguvu ya Mungu inapita hadi kule kwenye jengo hili. Naona kama watu 6 upande huu walipigwa na roho ya kichawi, wakavurugwa fahamu zao. Ninakufungua, toka, achia huyo mtu, toka, achia huyo mtu, toka, achia huyo mtu, toka, achia huyo mtu, toka. Leta watu hapa, leta watu hapa. Inapindisha mapito ya Bwana. Katika jina la Yesu aliye hai, na iharibu ya roho ya Elima. You are good, you are kind. I have never seen your type. I'm devoted to your praise and forever to your name. Funga mikono yake na miguu, mwacha. Jesus, you are good, you are kind. Walikutumia mwanamke wakakuharibu, walikutumia mwanaume wakakuharibu, wakakunyonya nguvu. Unaona huyo, wakakunyonya nguvu za rohoni. Kwa jina la Yesu aliye hai, na kuchomoa kwenye mtego, na kuchomoa kwenye mtego. Toka kwenye mtego, toka kwenye mtego. You are good, you are kind. I have never seen your type. I'm devoted to your praise and forever to your name. Ina mikono yako. Naona mtu ambaye alikuwa kwenye piki ya kiroho, ana neema ya Mungu, alafu akatumiwa agent. Ni kama agent, akaja kama mchumba, akaja kama, alafu akamwangusha dhambini. Na tangu kipindi hicho huyu mtu anajaribu kutaka kusimama, anashindwa. Roho wa Mungu ameshuka hapa ulipo. Huu ni upanga ukatao kuili. Hiyo mbegu waliokupandia na ing'oa, na ing'oa, na ing'oa, na ing'oa, na ing'oa, na ing'oa, na ing'oa. I'm devoted to your praise and forever to your name. Ninaona mtu ambaye ananajisika kwa njia ya ndoto. Majini mahaba yanakuja kwenye ndoto. Yakisha kuja anaharibiwa, hata hawezi kuomba tena. Mungu anakufungua. Huo mnyororo unakatwa, unakatwa, unakatwa. Pepo, utamnajisi huyu dada tena. Toka kwa jina la Yesu. Toka. Ewe jini la Kiarabu, ewe jini la Kiarabu, ewe jini la Kiarabu. And forever to your name. You are good. Leta huyo binti hapa. Huyo nasikia mniletee, letee huyo. Kuna kitu kikubwa cha Mungu ndani yake, na adui anampinga, anamnajisi. I'm devoted. Toka.
and forever to your name. Jesus, you are good. Kuna mtu ambaye Mungu anakuponya kichwa sasa hivi, headache kimekutesa kwa muda mrefu. Ndio, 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 hicho kichwa kinaondoka sasa hivi. Mateso ya kichwa yanaondoka, mateso ya mapafu yanaondoka, mapafu yanaondoka. Unaponywa mapafu hayo kwa jina la Yesu aliye hai. Hicho kiuno kinatakaswa. Ninaangua hao watoto wa kipepo unaozalishwa kwa njia ya ndoto. Wamezuia usiolewe, wamezuia usioe, wamezuia usipige hatua, kwa damu ya Yesu aliye hai. I have never seen your time. I'm devoted to your praise and forever to your name. You are good, you are kind. Bwana anashughulika na mioyo, anang'oa mapando. Uliota ndoto ya mafrimaso, wakija kwenye ndoto zako wakaushika moyo, unafunguliwa tangu sasa katika jina la Yesu aliye hai. Toka kwenye hilo agano, toka kwenye hilo agano, toka kwenye hilo agano. Ndio pale katikati naona mtu ambaye amekamatwa kwa njia ya ndoto. Toka kwenye hilo agano, toka kwenye hilo agano. Natuma miale ya moto, natuma miale ya moto, natuma miale ya moto, natuma miale ya moto, natuma miale ya moto. Kamata huyo, leta. Natuma miale ya moto, miale ya moto. I'm devoted to your praise and forever to your name. Jambo jingine ambalo Bwana alinielekeza, kama wewe ni mgonjwa ama ni mgonjwa wa masikio, macho, tumbo, kiuno, shika unapoumwa popote. Sasa hivi naamuru uzima. Inua mikono yako. Ewe Mungu mtenda muujiza, fanya muujiza kwa huyu mtu sasa. Sasa pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako. Ewe tumbo, tangu leo kaa sawa sawa, kaa sawa sawa. Figo, kaa sawa sawa. Magoti, kaa sawa sawa. Kiuno, kaa sawa sawa. Uvimbe, potea, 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 potea. Uvimbe, uvimbe kwenye koo, uvimbe, uvimbe kwenye ziwa, uvimbe kwenye tumbo la uzazi, futika, potea, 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 potea. Kamata huyo, lete hapa, potea. You are good, you are kind. I have never seen your time. I'm devoted to your praise and forever to your name.